Kwanza na wewe kwenda. Mimi ninavyofikiria mtu wa aina hii nitamwendea. Afrika awali ya yote nitamuelekeza kwamba e bwana, siku hizi hali iko pabaya. Kwa mfano tajiwekea mimi. Kwa mfano mimi nilikuwa na tabia kama hiyo kwa kipindi fulani, lakini madhara yake ni moja mbili tatu nilipata. Lakini na wewe rafiki yangu nakwambia kama rafiki yangu wa karibu mno, tabia yako kila mtaani kipita nakuta wanakusema vibaya. Kwa sababu wewe kwa jina kama hujui unaitwa Fataki. Kwa hiyo nakuomba ili uepukane na jina hilo, ebu rekebisha hiyo tabia. Na kizuri zaidi nakushauri nenda ukapime afya yako. Na kama hujui wanapima wapi, ningelikuomba nikakuonyesha. Kwa sababu mimi sijifichi bwana.